Okay, we're going in through the side door. I hope you brought your A-game because you're not getting a warm-up. Drive over there, I'll be in touch. Okay, the softly, softly approach. We're the only crew I know who can speak so little. Hey, did you try out your... Wait, Chief. Shoot. I feel like I'm to Aloys! Keep to the left. See that security? Keep to the left. You're dark. Goggles on. So let's. 1, 2, 3. I do. Separate. Get everyone inside the man trap now. First one. Je ndo fikiwa kwanza ndo ni tete ya upload. Chetu ya fikiwa kwanza. Ipatele tete la ndo. Unajua ukiki unakimbia hapa tunarudishwa nyuma na game. Kwa hii mantra. Mukaribu tushe. Special on the other side of that door. Break out the laser drill. Let's do this. That's some bloody time, boss. Yo, yako imekwama, si ndio? Sawa. Naanza na EF, nafungua EF. Changamke. Nafungua EF, alafu
alafu nafungua GH, EF, GH, ujue DP iko open, D iko open, DEF iko open. And then DEF, alafu mkuje GH, mkuje GH. As fast as possible, don't move. We are good, good, good. Alois, Alois, ukimaliza hizo uanze ku drill hapo kwa room, sawa? Lakini wewe hit 240 seconds wache ku drill. 240 seconds wache ku drill huyo chapter hakuna acha. Ja, ja ni kwa sababu kana kwa kuna kuzi hiyo. Ile combination tu exact. Uzuri tu japo ile ya kukata. Pia unaweza anza ku hack. Drill, well, not drill. So, if you 30, ikibaki 30 seconds watching. Drill yote you are drill, stop engine. That you not drill. Ukifika 30 seconds mchaki, ukifika 30 seconds wache ku drill. Alois, ukifika 30 seconds wache ku drill. Mbeo 30 seconds, toka, toka, toka. Waji kiwe toka ukimamizi. Toka, toka, usi ane glitch ali kukimbia. Kuja hapa, kuja hapa, urenda hapi. Shit, guys. Ati? Ah. Ready? Go ready. One, two, three. Sasa mimi ni kitu gani? Aya Lois, sasa hapa ni tricky mbaya. Fuata tu pole pole tu. Ina single line. Sawa? Single line. Fuata mtu nyuma tu as straight as unaweza. Kwenye makina tunashutini watu watatu hadi neza ruka wabini mechukua moja haa kama mlambe mfuliki hivyo jafuliki wanajua lazima ni mbibia anajuka mbibia jaji hacha ni mshu tuko toka haa sitase haa 1 2 go haa hiyo kamera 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 Shoot. Shoot, shoot, shoot. Utana Rudy. Shoot your camera. Aya, chill, naka tu shoot. Aya, tembe. Tunai kamera hapa. Tunai kamera hapa. Chill. Simama, simama tu hapa. Inapinduka, inapinduka. Chill, chill. That's how we like it. Hey, natoka shoot vitu kwengi. Utana za wanakanda. Piyo kubilichi ya kituanti. Alois, cheki, cheki. Kuna cameras kwa hizi stairs. Kimbia haraka, kimbia haraka. Kuna cameras kwa hizi stairs. Kimbia haraka tu. Kaa jana, kimbia tu haraka. Kuja. Tupate tu, tupate tu. Yeah, who are... ...are on their way. But you can still make it out undetected if you do... Simama hapa, simama hapa. Mamini... Sama wini hapa kanda. Sama kanda yangu tuwe hivu. Na msi hapa neza kuwa na raji kwaki. Oh, huu mijifitia kule smiti zao. Hmm, saa kichu. Walaya hupa siku wani kia hivu za kuwa.
Kumsi, fuck imefungwa. Je tuzunguke manzi imefungwa, imefungwa. Aya, kuna kamera hapa Lois, kwa hile corridor, kama unaikumbuka. Tuzo hita tuwama, tuko hindi sana, tuko hindi sana. Aya, tuende, tuende, tuende. Jificha hapa, to the left, cut to the left, cut to the left. Cut to the left kabisa. Ya, hapo hivyo, hapo nisa. Hili msa ya rabitana. Lois, tufuate, ingia kwa hii room hapa, kwa hii room hapa. Kujia tuna sisi. Aya, chill tu hapa. Ache minu natoka solo, kuna mse uweza kutuona through mlango. So, chill natoka solo, nikimada, mneza kuja. So, chill tu. Closing in on us, we need to pick up the pace. Secure. Yo, what the fuck? Kimbia. Tumu nifuata itu. Aya, kuruka hapa. Boy, ya kutami. Adili kwa hivyo shuka secha. Kuruke, kuruke. Kuja, kuja tuende, kuja tuende. Hey, kuja, kuja tu Lois, kuja. Ingia Lois. Lois, ingia. Lois. Raji, ingia. Nenda, fuck, wana kuja. Mwisho ni kigari kwa mbani. Block side mode. Shuka kwa gari. Kuja, kuja tu. Shuka tu kwa gari ya Lois, kuja.
5 minutes later. Myself off the top spot. I wasn't sure I should come out of my top. Thank you guys for watching. It has been a pleasure. Yeah. See you next time. Yeah. Peace. You love Rihanna, but you ain't a savage.